mkija hapa, hamutoki mkono kavu. Mzee, valia hiyo t-shirt. Danu, kuja uvaa hii t-shirt. Hapa. Mumesaji kutoka QFM. Yes. Na pia tuko na muimbaji mashuhuri kabisa, mjumimaji wa nguvu. Eh. Mbuvi. Mbuvi. Kama pia, unasikia kwata kawaya. Ya buimba. Hata uimba waga misi isa. Oh, ujui. Oh, ayayui. Ngoya ngoyoe mbuje nguwambie. Aya. Sawa mzee unaweza kutembea. Mzee kwa hili. Si enda pale kwenye ile hema. Ikiwa unataka kubadilisha uongozi wa hapa Sultan Mahmud. Wewe umekuwa ukisema unataka kuwa councilor, unataka kuwa governor, women representative, senator, kina mama, hata urais unaweza. Wama wasiojiweza kimaumbile. Yes sir. Siku ya leo tunakupatia nafasi ya kuongoza Sultan Mahmud na kuuza sera zako kupitia hii form. Na raisi kabisa, eh? Unaambiwa enda pale kwenye ile hema, yeah. Jaza ile form. Kwa mfano, habari yako? Kwa majina unaitwa nani? Julius, unajiamini wewe ni uko na uongozi ndani yako? Ndio. Ungependa kuongoza watu wa hapa Sultan? Hapana, lakini tunaanza tafuta mwenye anaweza kuongoza vizuri. Kwa hivyo wewe utaki? Sina ujuzi. Ana haya. Anasema ana ujuzi. Ana ujuzi. Kwa hivyo kuna shule ya viongozi na kuona na hapa Sultan Mahmud chini. Itafunguliwa next week. Yes. Ya kupatia ile taaluma ya uongozi.